Naomba mahali pale ulipo ukaweze kuinamisha kichwa chako chini tunapoomba. Baba, katika jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mtakatifu mtakatifu, Baba wa mbinguni, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu, tunachikabidhi kwenye mikono yako Masihi, muda baraka haya Masihi. Tunachikabidhi kwenye mikono yako Bwana, mbele za watu hawa Jehova, watu wako wa thamani. Mungu wangu, ninaondoa kila aina ya mapamba katika masikio ya watu hawa Bwana Yesu, wasiweze kunisikia mimi, bali Baba yangu wakaweze kusikia sauti ya Roho Mtakatifu wako. Wasiweze kuniona mimi, bali Bwana Yesu wakaweze kuona wewe. Nitumie Bwana kama chombo changu kiteule, maneno yatakayotoka katika wiki Masihi yakaweze kupata kibali mbele za uso wako. Na kwa jina la Yesu Kristo Baba tumeomba. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika ibada hii ya siku ya leo. Naomba moja kwa moja ukaweze kufungua pamoja nami kitabu cha Wagalatia mlango ni wa 6. Kitabu cha Wagalatia mlango ni wa 6 mstari wa 7 na wa 8. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Neno la Bwana linasema hivi: msidanganyike, Mungu adhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Haleluya! Hivyo linavyosema neno la Mungu, usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Ukishapanda dhambi katika maisha yako, utavuna moto wa jehanamu. Ukishapanda utakatifu katika maisha yako, utavuna uzima wa milele. Haleluya! Kitabu kile cha Mambo ya Walawi pamoja nami, kitabu cha Mambo ya Walawi mlango ni ule wa 11 mstari 44 na 45. Biblia inasema hivi: kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu, basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitamaacho cha aina yeyote kiendacho juu ya nchi, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hilo ndilo neno ambalo Bwana ananena nasi, kwamba kwa kuwa yeye aishie, yeye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kama vile yeye alivyo mtakatifu, basi wale wote walioko chini ya jua ni lazima waishi maisha matakatifu kama vile yeye alivyo mtakatifu. Asema, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu, basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitamaacho cha aina yeyote kiendacho juu ya nchi. Asema, msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitamaacho cha aina yeyote kiendacho juu ya nchi, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Na sisi sote tunajua ya kwamba asili ya Mungu ni utakatifu na asili ya dhambi. Nataka ninene neno moja hapa, ya kwamba wakati Mungu alipoziumba mbingu na nchi, wakati Mungu alipoiumba dunia na vyote vilivyomo ndani yake,
aliviumba kwa utakatifu mkamilifu, utakatifu ambao ulikuwa umekamilika. Haleluya! Na Mungu hakutarajia kwamba mwanadamu atauchafua ulimwengu kwa dhambi. Sio mapenzi ya Mungu kumwona mwanadamu ameshikamana na mambo ya kidunia, anaabudu sanamu na amemwacha kumwabudu Mungu aliyemuumba. Haleluya! Wakati Mungu alipoziumba mbingu na nchi, alipoiumba dunia, aliiumba katika utakatifu, akiwa na tumaini kubwa kwamba mwanadamu aliyemweka katika dunia, aliyempatia uwezo wa kutawala dunia na vilivyomo, mwanadamu huyu angeliishi akiongozwa na sheria takatifu za Mungu mtakatifu, kwamba mwanadamu huyu angeliweza kuishi maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu, maisha yaliyokamilika katika uwepo wa kiungu, manatawaliwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Haleluya! Lakini unapoitizama Biblia vizuri, unakuta ya kwamba wakati Mungu alipoziumba mbingu na nchi na kuitizama dunia na vyote vilivyomo, akakuta kwamba dunia imerembeka na ni njema na ni nzuri ya kupendeza mbele ya macho yake. Bwana akasema, sio vema hii dunia iwe ukiwa, ninaenda kumuumba mwanadamu kwa mfano wangu. Naye Mungu akafinyanga udongo, akamuumba mwanadamu wa kwanza ambaye jina lake ni Adamu. Na baada ya Mungu kumuumba Adamu, Mungu akawa amemlaza mahali pale alipokuwa amemlaza Adamu. Hakuwa na uwezo wa kuongea ama kufanya jambo lolote, lakini ashukuriwe Mungu mkuu mwenye enzi, kwa maana baada ya kuona kwamba kuna upungufu kwa mwanadamu huyu, Mungu alichukua jukumu la kuweza kupulizia pumzi ya uhai mwanadamu aliyekuwa amelala kama sanamu. Haleluya! Naye Adamu alipopuliziwa pumzi ya uhai, Adamu alisimama akawa kiumbe hai, akawa na uwezo wa kutamka, ana uwezo wa kufanya kile ambacho angeliamrishwa na Mungu kwamba akaweze kukifanya. Haleluya! Na katika harakati hiyo, kumbuka ya kwamba shetani alikuwa ameasi mbele za Bwana, na Mungu akamchukua shetani akamtupa katika hii dunia. Na baadaye, baada ya kwamba ameshamuumba Adamu kwa mfano wake, unakuta Mungu alimchukua Adamu akamleta katika dunia hii pia. Kwa hiyo Mungu akafahamu kabisa ya kwamba naye mwanadamu niliyemuumba kwa mfano wangu na nimemweka katika hii dunia, na kunaye shetani ambaye ni mwasi pia, ambaye nimemweka katika hii dunia. Kwa hiyo Mungu akaweka sheria ambayo Adamu alipaswa kuifuata na tunapaswa kuifuata. Na sheria hii akasema ya kwamba Adamu, tumia vitu vyote vilivyopo katika bustani hii ya Eden, lakini mti niliyoweka katikati ya bustani ya Eden, tunda lake usilitumie wala mti wake usiusogelee. Kwa maana hiyo Mungu alikuwa anasema ya kwamba mwanadamu, fanya chochote unachotaka katika hii dunia, lakini katika maisha yako yote shetani asipate nafasi ya utawala katika maisha yako yote uliyopo katika hii dunia, ama viungo vya mwili wako visiweze kumtumikia shetani, visiweze kutawaliwa na shetani. Kwa maana falme ni mbili, kuna ufalme wa Mungu aliye hai na kuna ufalme wa shetani. Ufalme wa Mungu aliye hai unamuongoza mwanadamu kuingia katika uzima wa milele, lakini shetani humuongoza mwanadamu kuingia katika moto wa jehanamu. Haleluya! Na baada ya Mungu kumweka Adamu katika ile bustani ya Eden, Mungu alirudi katika kile kiti chake cha enzi,
na akawa na desturi ya kushuka kila ya majira ya jua kupunga, kuanzia saa 9 wakati jua linapozama. Mungu aliposhuka, alikuwa akishuka na kunena na Adamu kila siku ama kila wakati. Na alipomtizama Adamu, akakuta Adamu ana kazi nyingi, na akasema sio vema huyu mwanamume awe peke yake, ninaenda kumumbia msaidizi wa kufanana na yeye. Mungu akapatia Adamu usingizi, akamtoa ubavu wake wa mkono wa kushoto. Alipomtoa ubavu wake wa mkono wa kushoto, akamuumba mama yetu Hawa, mwanamke wa kwanza aliyewekwa na Mungu katika hii dunia. Haleluya. Na baada ya hapo, sheria ilikuwa bado imesimama kwamba usitende dhambi, usitende dhambi, usitende dhambi. Sasa wakati Mungu alipopatia Adamu usingizi, akamtoa ubavu wake wa mkono wa kushoto, akamuumba mwanamke jina lake Hawa. Maisha yakasonga na kusonga na kusonga, lakini nyoka alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Nyoka akamtokelezea mwanamke na kumwambia kwamba eti Mungu amesema msile matunda ya miti. Mama Hawa akamwambia nyoka ya kwamba matunda ya miti tumeambiwa tumie, lakini mti uliowekwa katikati ya bustani ya Eden, tunda lake tusilitumie, wala mti wake tusiusogelee. Kwa njia nyingine ni sawasawa na mtu akwambie kwamba je, Mungu amesema eti tusiongee? Hapana, kuongea tumepewa mamlaka ya kuweza kuongea, lakini kunazo sheria ambazo zinatawala ulimi wako, kunazo sheria ambazo zinatawala kinywa chako, kwamba usijaribu kutumia kinywa chako kwa kunena uongo. Haleluya. Tumia kinywa chako kwa kuchochea vita, kwamba usijaribu kutumia kinywa chako kwa kuingia katika zinaa, kwamba usijaribu kutumia kinywa chako kwa kushiriki dhambi, kwa maana ulimi wako una nguvu za kufunga na kufungua. Kwa maana kinywa chako Mungu amekupatia sauti, ni kwa ajili ya kulitukuza jina lake, ni kwa ajili ya kumwabudu yeye aishie. Haleluya. Nyoka akasema ya kwamba ni vile Mungu amejua kwamba mtakapotumia tunda la mti huu ni kwamba mtafunguka macho. Haleluya. Hawa alipendezwa na maneno yale na akachukua tunda akatumia, na baadaye akamshirikisha na mumewe pia. Waliposhiriki dhambi, Biblia inasema ya kwamba walijikuta kwamba wapo uchi. Na ninajua katika hii dunia mtu wa kwanza alikuwa ni Adamu na mtu wa pili ni Hawa, kumaanisha kwamba ile mashini ya kutengeneza nguo ilikuwa bado haijavumbuliwa. Haleluya. Sasa swali kwangu kwako, kwa nini Mungu aseme ya kwamba walipotenda dhambi walijikuta kwamba wapo uchi? Kwa sababu wakati mwanadamu anapotenda dhambi, Adamu na Hawa walipotenda dhambi, zile nguvu za kimungu ndani yao ziliwatoka. Kwa hiyo wakawa uchi kiroho, wakawa hawana nguvu za Mungu, wakiomba hawasikiki, wakaanza kuteswa na magonjwa, wakaanza kuteswa na shida, wakaanza kuteswa na kila aina ya majanga, kwa sababu uhusiano wao na Mungu wameudhaifisha, wameuharibu kupitia kwa dhambi ambayo ilikuwa inatawala maisha yao. Haleluya. Sawa sawa na wewe ndugu yangu mpendwa unaisikia sauti hii, kama wakati unapotenda dhambi, haijalishi wewe unaenda kanisani, haijalishi wewe unaenda msikitini, haijalishi wewe ni mtu ambaye hauna dini, lakini wakati unapotenda dhambi, uhusiano wako na Mungu huwa unakatika, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba maombi ya mwenye haki ni manukato mbele za Bwana, na maombi ya mwenye dhambi ni machukizo mbele za Mungu. Haleluya. Hauwezi kumtumikia shetani,
na baadaye unataka Mungu akusaidie. Hauwezi kumtumikia shetani na baadaye unamuita Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hivi ni vitu viwili tofauti. Haleluya! Hizi ni falme mbili tofauti. Sasa wakati walipotenda dhambi, Adamu na Hawa, Biblia inasema walijikuta kwamba wapo uchi, kumaanisha walipotenda dhambi Mungu alikaa mbali na wao, kukawa hakuna uhusiano tena kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo Mungu aliposhuka kama desturi yake, akamtizama Adamu katika maeneo yale ambao ametazamia kukutana na yeye na hakumuona. Mungu akaitana Adamu, Adamu. Adamu akasema, naam Bwana. Akamuuliza, uko wapi? Adamu akasema, niko hapa, nimejificha. Mungu akamwambia, je, lile tunda ambalo nimekuambia usilitumie umelitumia? Adamu akajaribu kujitetea akisema ya kwamba si ni huyu mwanamke uliyenipatia amenisababisha mimi kuanguka katika dhambi. Basi alipotamka hiyo, walijitokeza mbele za Mungu Adamu, Hawa pamoja na nyoka. Na Mungu akamwambia nyoka kwamba kuanzia leo hii utatembea kwa kifua na utakula mavumbi, na utakapomwona uzao wa mwanamke utauponda kisigino, na wao watakapokuona watakuponda kichwa. Mungu akaweka uadui kati ya mwanadamu na nyoka. Ndio maana mpaka sasa hivi nyoka akiingia mahali hapa hatutakuwa na amani mpaka tuhakikishe kwamba tumemuua. Haleluya! Alipofika kwa mwanamke ambaye ni Hawa, akamwambia utazaa kwa uchungu na tamaa yako yote itakuwa kwa mumeo, naye mumeo atakutawala. Ndio maana mpaka leo hii ukipata mwanamke amesimama na Mungu vizuri, unakuta kwamba hata kama akiomba anapaa, lakini ikifika wakati wa kujifungua anahisi uchungu. Alipofika kwa Adamu, akamwambia Adamu, sikia, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Utailima ardhi ili ukaweze kupata chakula cha kuweza kumlisha mkeo na watoto wako. Haleluya! Mungu anailani ardhi badala ya kumlaani Adamu. Kwa nini? Mungu alipofika kwa nyoka alimlaani moja kwa moja, na wakati alipofika kwa Hawa akamlaani moja kwa moja, lakini amefika kwa Adamu anailani ardhi badala ya kumlaani Adamu. Kwa maana Mungu kama angelimlaani Adamu angelikuwa amejilaani mwenyewe. Haleluya! Kwa sababu Mungu alimuumba mwanamume Adamu kwa mfano wake, na mwanamke akatoka katika ubavu wa mwanamume. Kwa hiyo Hawa alikuwa fotokopi ya Adamu. Haleluya! Amen. Umeelewa? Hawa alikuwa kopi, original ni Adamu, Hawa ni kopi. Kwa hiyo ni rahisi kuilaani kopi kuliko original. Na mpaka sasa unakuta hata stakabadhi ama vyeti ulivyo navyo, kila ofisi unayopeleka wanakuambia tuletee stakabadhi zako. Hauwezi kupeleka original, na ukipeleka original wanatoa kopi, wanabaki na kopi. Ile original wanakuambia nenda ukaiweke vizuri, kwa sababu original ni ya thamani. Haleluya! Na baada ya Mungu kuachilia hiyo laana, Mungu alirudi katika kiti chake cha enzi. Sasa Mungu hakuwa tena na nafasi ya kuweza kushuka katika hii dunia, akawa ameketi kule. Adamu akamchua mkewe ambaye ni Hawa, wakaanza kuzaana. Lakini kwa kadri jinsi vile binadamu alivyozidi kuongezeka, ndivyo na dhambi ilivyozidi katika uso wa nchi, mpaka ikawa inatoa harufu mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Mungu akaitizama dunia. Alipoona hiyo shida imetanda, mwanadamu anazidi kukaa mbali na Mungu wake, Nuhu alipata kibali mbele za Bwana, na Mungu akamwambia Nuhu, tangaza
kila kona uambie watu wajenge safina, kwa sababu ninaenda kuachilia gharika. Na Nuhu alipoanza kutangaza kuhusiana na ujenzi wa safina, walimwona Nuhu kama kituko. Nuhu akachukua jukumu la kuweza kuijenga safina pamoja na familia yake ama jamii yake. Walipomaliza kuijenga safina, Mungu akamamrisha Nuhu kwamba akaweze kuchukua viumbe vyote vilivyopo katika dunia hii, cha kike na kiume, kikaweze kuingia katika ile safina. Na baada ya hapo Mungu akaachilia mvua ya gharika, na ilinyesha kwa muda mrefu mpaka Bwana alipoona ameangamiza watu wote duniani. Ile mvua ilikata, Nuhu akatoka katika chombo kile akiwa salama na familia yake. Lakini cha kushangaza ni kwamba hata baada ya Mungu kufanya jambo hilo, ukiendelea kusoma hiyo Biblia yako unakuta kwamba still bado Nuhu akaingia katika dhambi. Kizazi cha Nuhu kikaanzisha dhambi kwa awamu ingine ya pili. Haleluya! Na walivyoanzisha dhambi, dhambi ikaendelea, watu wanaongezeka, dhambi inaendelea, ikafikia wakati dhambi ikawa imechafua dunia mzima. Mungu akamtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo, akaja akatufia pale msalabani. Biblia inasema ya kwamba yeyote atakayemwamini Yesu Kristo ameokoka. Ni nini maana ya kumwamini Yesu Kristo? Maana ya kumwamini Yesu Kristo sio kwenda kanisa tu. Maana ya kumwamini Yesu Kristo sio kuwa pastor. Maana ya kumwamini Yesu Kristo ni kuamini ule ujumbe ambao Yesu Kristo aliuleta kwa mwanadamu. Na ni ujumbe gani ambao Yesu Kristo aliuleta kwa mwanadamu? Haleluya! Kitabu kile cha Yohana Mbatizaji, Yohana Mtakatifu, mlango ni wa kwanza mstari wa 29, asema siku ya pili yake Yohana amwona Yesu akimjia, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Siku ya pili yake Yohana amwona Yesu akimjia, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Haleluya! Hiyo ndiyo sababu ambayo ilifanya Mungu amtume mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuja kurejesha uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu kupitia kwa utakatifu wa viungo ama maisha yako yote. Haleluya! Hajakuja kwa ajili ya kukuponya, hajakuja kwa ajili ya kukufurahisha. Alikuja kuibeba dhambi katika maisha yako ili ukaweze kuishi maisha matakatifu, maisha matakatifu ya kuweza kumpendeza Mungu. Haleluya! Ukienda kitabu kile cha Mathayo, mlango ni ule wa 3, mstari ule wa kwanza na wa pili, unasikia ikisema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Repent for the kingdom of God is at hand. Haleluya! Asema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Repentance. Haleluya! Hiyo ndio kitu ambayo Yesu alileta, toba iliyokamilika, utakatifu uliokamilika, kumcha Mungu kulikokamilika. Haleluya! Ukienda kitabu cha Mathayo 4:17 asema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo kiangalia injili ambayo Yohana aliileta na injili ambayo Yesu aliileta zimefanana shilingi kwa ya pili. Haleluya!
Yohana anakemea dhambi, Yesu pia anakemea dhambi. Tena anasema jitengeni mbali na dhambi ya zinaa, kaeni mbali na dhambi ya chuki, kaeni mbali na dhambi ya ushoga, kaeni mbali na dhambi ya kuvalia mavazi ya kikahaba kwa wamama, kwa sababu ufalme wa Mungu hauna makubaliano na dhambi ya aina yeyote. Haleluya! Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja kurejesha uhusiano mzuri kati ya mwanadamu na Mungu, na sisi sote tunafahamu ya kwamba Yesu alitembea na wanafunzi, na kawaida mimi husema ya kwamba mwanafunzi hupatikana shuleni. Kwa hiyo kanisa ni shule, mahali watu hukusanyika kwa ajili ya kujifunza sheria takatifu ya Mungu mtakatifu. Haleluya! Lakini nashangaa na kanisa la nyakati za mwisho, na kanisa sio jengo, kanisa ni moyo wako, kwamba binadamu wa nyakati hizi za mwisho wamekuwa ni watu ambao wanamwabudu Mungu kikawaida, wanamwabudu Mungu kiholela. Wanaenda kanisani, wanasema wameokoka, lakini matendo yao hayaambatani na Mungu katu kamwe. Haleluya! Wanaishi kana kwamba wanamtarajia mkombozi, wanaishi kana kwamba wanamtafuta Yesu. Haleluya! Asema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Be holy, for the kingdom of God is at hand. Haya ndiyo majira, ndugu yangu mpendwa. Hakuna injili ingine inayoweza kukukoroga, kwa sababu ukweli ni kwamba Mungu hana makubaliano na dhambi. Kwa hiyo wakati unapoenda katika nyumba ya Mungu na kusema ya kwamba mimi nimeokoka, ninampenda Yesu, hakikisha ya kwamba unapokubadilika kwa tabia chafu katika maisha yako, haleluya, vaa umbo mfano wa Yesu, vaa tabia mfano wa Yesu, kwa sababu wewe ni barua na unahitajika usomeke vema. Wakati watu wanapokutizama, wasione tabia zako za kale, bali wakaweze kumwona Yesu Kristo uliyempokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Asema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Chochote upandacho ndicho utakachovuna. Wokovu ni uhusiano kati ya mtu na Mungu. Wokovu hauna ushirikiano na watu wengine. Wokovu wangu mimi hauna uhusiano na watoto wangu. Wokovu wangu hauna uhusiano na mke wangu, ndugu, marafiki na wazazi. Ni uhusiano wangu mimi mwenyewe binafsi na Mungu wangu. Na dhambi ya mwanadamu anayejua ni mwanadamu mwenyewe. Haleluya! Na Biblia inasema ya kwamba amtegemee mwanadamu amelaaniwa. Kwa hiyo wakati unaposema ya kwamba ninampenda Yesu, hakikisha unatembea katika misingi ambayo Yesu alikuwekea. Haleluya! Hakikisha unakaa mbali na kila aina ya uchafu. Nenda pamoja nami kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango ni wa 4 mstari wa 12. Asema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Asema sahau, jina jingine chini ya mbingu ambalo
lina nguvu za kumtoa mwanadamu kutoka katika dhambi na kuingia katika utakatifu. Ni jina la Yesu peke yake. Haleluya! Kupitia kwa jina la Yesu sisi tumepokea uzima wa milele. Kupitia kwa jina la Yesu tumepokea uzima na amani katika maisha yetu. Asema sahau, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Na wokovu ni wa kwako, unajijua endapo unatembea na Yesu Kristo, ama wewe ni mtu ambaye una imitate, unajifanyisha kwamba umeokoka, lakini ulimi wako umetumika kuchochea wengine. Watu wamekosana katika boma ni kwa sababu ya kwako. Wengine wamepigana, wengine wameachana, wengine wametoka katika ndoa, wengine wamekufa, ni kwa ajili ya ulimi wako wewe. Haleluya, amen. Mungu asema maisha ya mwanadamu katika hii dunia yakienda zaidi ni miaka 120, lakini kwa kadri ya vile ninavyotizama ujilio wa Yesu Kristo na ninapotizama dunia jinsi vile inavyoelekea, ninakuta watu wanakufa wakiwa wadogo sana, na shida ni kwamba wamekosa uchaji wa Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Haleluya. Nenda pamoja nami kitabu cha Wakolosai. Wakolosai, kitabu cha Wakolosai mlango ni wa 3. Asema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira, ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmefua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Asema basi vifisheni. Kufisha ni kuua. Haleluya, amen. Dhambi imechafua dunia. Zinaa imechafua ulimwengu. Zinaa imechafua ndoa za watu. Zinaa imeharibu. Haleluya. Dhambi ya uongo, Biblia inasema ya kwamba shetani ni muongo, tena ni baba wa waongo, na huwezi kumwabudu Yesu Kristo pamoja na uongo wako. Hauwezi kumwabudu Yesu Kristo pamoja na dhambi zako. Hauwezi kiri kuokoka kama kuna dhambi inatawala kiungo cha mwili wako. Yesu aliifia dhambi. Haleluya. Na ni dhambi inayokuletea mateso na shida unazokutana nazo, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye hauwezi kusamehe, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unabeba chuki. Ukikutana na pasta unapiga Bwana Yesu asifiwe ya nguvu.
lakini ukiwa peke yako unafanya kile ambacho hakimpendezi Mungu. Haleluya. Mara nyingi musema ya kwamba usiogope mtumishi yeyote wa Mungu, muogope Mungu na kutembea katika sheria ambazo Mungu kakuwekea mimi na wewe, kwamba tuishi tukiongozwa na sheria takatifu. Pastor hana jehanamu yake ya moto. Haleluya. Jehanamu ya moto Mungu aliiweka kwa ajili ya shetani, lakini kwa majira haya ambayo tumekalia, ninakutana na Wakristo wengi wakiwa wamebebana na mizigo ya dhambi, wakiwa na tumaini la kuingia katika uzima wa milele, ili hali katika nafsi zao wanajua kabisa ya kwamba dhambi hii niliyonayo haimpendezi Mungu na inaniongoza katika moto wa jehanamu. Haleluya. Dhambi ya mwanadamu aijuaye ni mwanadamu mwenyewe. Kama Yesu angelishuka saa hii, wewe ungelikuwa wapi? Na maisha hayo ya kwako ya kutangatanga, dakika moja katika utakatifu, dakika ya pili katika dhambi. Siri ulizonazo katika moyo wako Mungu anajua. Mke wako hajui, watoto wako hawajui, mume wako hajui, ndugu zako hawajui, lakini Mungu yeye aliyenipatia mimi na wewe macho, huwezi kuniambia kwamba yeye ni kipofu. Yua kujua, yua nijua. Haleluya. Asema basi vifisheni. Kufisha ni kuua. Asema kwa lugha nyingine, basi uweni dhambi inayotawala viungo vya miili yenu. Siwezi tumia ulimi huu kunena uongo hapa na baadaye nitumie ulimi huu kumwita Mungu anisaidie. It can't be like that. Haleluya. Haiwezekani. Haiwezekani. Lakini ule utakatifu ambao Yesu aliuleta kwa awamu ya pili, ama awamu ya kwanza ilikuwa ni pale mwanadamu alipoumbwa katika utakatifu kwa mfano wa Mungu, na baadaye akajichafua na dhambi, na Mungu akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo kuja kutufia pale msalabani. Je, kwa nini kanisa linasahau kwa uharaka ile kazi ya msalaba? Kwa nini kanisa limesahau kwa uharaka ile kazi ya Mungu? Yesu Kristo alitufia ujue, akaibeba dhambi yangu mimi na wewe. Je, maisha yako ya uchaji wa Mungu yanaambatana na vitendo vya Mungu ndani yako, ama umekuwa ni mtu ambaye unaenda kanisani kufuata miujiza? Kanisa linalotegemea miujiza halina nafasi katika ufalme wa Mungu na Yesu Kristo. Haleluya. Naona watu ndani ya kanisa wakisherehekea miujiza mikubwa. Naona watu ndani ya kanisa wakisherehekea miujiza mizito. Lakini nataka nikwambie jambo moja. Rudi wakati wa Musa. Musa aliangusha fimbo yake mbele ya Farao. Fimbo ya Musa alipoiangusha mbele ya Farao, ile fimbo iligeuka nyoka kwa muujiza wa Mungu aliye hai. Haleluya. Farao alicheka kwa kicheko cha dhihaka. Farao naye akaita wachawi wakaangusha za kwao zikawa nyoka. Kwa hiyo shetani pia ana nguvu za kuweza kutenda miujiza. Haleluya.
Shetani ana uwezo mkubwa wa kutenda miujiza. Kitabu cha Mathayo 24:24. Mathayo mlango wa 24 mstari wa 24. Asema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Haleluya. Sio kila miujiza unayoiona ukadhani kwamba imetoka kwa Mungu. Hapana. Haleluya. Sio kila miujiza unayoiona ikifanyika ukadhani kwamba imetoka kwa Mungu. Na ndio sababu niko hapa. Mungu kanituma kwenu. Ili nikaweze kulionya kanisa, Wakristo wacha Mungu, msiwahi kusherehekea na kutegemea miujiza. Shetani amekamata watu wengi kupitia kwa miujiza bandia. Haleluya. Nina pasta wangu, nina mtumishi wangu, nina nabii wangu. Pasta wangu ameenda kufunga siku 40, akirudi atakuwa na nguvu nyingi za Mungu. Kanisani kwetu sisi kunafanyika miujiza mikubwa. Siri ya madhabahu anayeijua ni mchungaji anayesimama na hiyo madhabahu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba be holy for I am holy, says the Lord. Asema iweni watakatifu kwa kuwa mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Shetani ameteka mateka wa Kristo na binadamu wengi katika hii dunia, mpaka wengine wametolewa kutoka katika imani ya kumwamini Yesu Kristo, wanaamini vitambaa. Katika imani ya kumwamini Mungu wanaamini mafuta. Wengine wametolewa kutoka katika imani ya kumwamini Yesu Kristo, wanaamini maji. Je, hivi ndivyo mtakavyokuwa mkimwabudu Mungu? Nataka nikwambie jambo moja. Pamoja na dhambi, hauwezi kamwe kuingia katika uzima wa milele. Pamoja na dhambi, hauwezi kurithi ufalme wa Mungu na Yesu Kristo. Haleluya. Asema, kwa maana watatokea makristo wa uongo, makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata watakatifu. Saa ingine ninaangalia hawa wachungaji wenu na manabii wenu, mpaka nasikitika. Kila mtu aliitwa na wito wake, lakini injili imepinda. Haleluya. Nakuta mwingine anajionyesha yuko msituni, nimekuja kufunga, kwa hiyo wewe nipigie simu uniambie shida zako nikuombee nikiwa huko msituni. Rudi kwa Yesu. Alipokuwa jangwani ameenda kufunga, aliwekeza katika stesheni gani? Haleluya.
Je, Yesu alipoenda jangwani siku 40 aliwaambia watu nipigieni simu niwaombee? 40 days fasting. Haleluya. Mungu asema watu wangu wanapotea na kuangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Hii Biblia ni kutizama tu na kuangalia, je, kinachofanywa na wachungaji wa kanisa la nyakati za mwisho ndicho kilichofanywa na Yesu Kristo? Haleluya. Je, kilichofanywa na wachungaji, kinachofanywa na wachungaji wa kanisa la nyakati za mwisho ndicho kilichofanywa na Yesu Kristo? Haleluya. Je, unataka kuniambia kwamba yeye aliyenipatia mimi na wewe macho ni kipofu haoni? Anaanza pasta huyu kufanya biashara ya maji na vitambaa na mafuta, mwingine naye anafuatilia, na wanaiga na wanaiga na wanaiga, na wote wanakamatwa na roho ya shetani. Na Biblia inasema, Yesu akasema, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Wakati mtumishi wa Mungu akisha ipotosha injili, amepotosha watu wote. Haleluya. Wacha tuitoe injili jinsi ilivyo. Yesu alitembea na wanafunzi, na wanafunzi hupatikana shuleni, kumaanisha kanisa ni shule mahali watu hukusanyika kwa ajili ya kujifunza sheria takatifu za Mungu mtakatifu. Haleluya. Nendeni ulimwenguni mote mkawafanya hawa watu, mkawabatize hawa watu na kuwafundisha kile mlichokisikia kwangu. Hiyo ni Mathayo 28. Ukienda katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 17 na 19, unasikia wanafunzi wakisema tubuni basi. Wanafunzi wanakemea dhambi. Sasa kama Yohana anakemea dhambi na Yesu anakemea dhambi, na wanafunzi katika Matendo 3:17-19 wanakemea dhambi, wasilia kina nani hawa ambao wanahubiri kuhusu kutoa? Haleluya. Ni akina nani hawa wanaosema panda mbegu ili ubarikiwe? Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 15 hadi 17 asema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Mungu hajakuumba ili ukaweze kuwekeza moyo wako katika anasa za ulimwengu, kwa sababu Mungu asema popote moyo wako ulipo ndipo na hazina yako ilipo. Wakati ukisema mali yangu, swimming pool yangu, mke wangu, mume wangu, watoto wangu, nyumba yangu ya kifahari, wewe ni mtu ambaye unategemea mali na anasa za ulimwengu. Kulikuwa na matajiri kukuliko, lakini mwisho wa siku wako wapi? Haleluya. Amen. Wengine walikuwa hata pesa ina sura zao, lakini mwisho wa siku
hawapo tena. Haleluya. Shetani alimchukua Yesu akamweka katika kinara, akampandisha mahali pa juu, na akamwambia Yesu, tazama mali yote hii ya ulimwengu, magari, manyumba na vitu vyote vya kifahari, nisujudie nikupatie mali ya ulimwengu. Yesu akasema, hapana, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Haleluya. Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Sasa ni akina nani hawa wanaotabiria watu kwenda ng'ambo? Wameacha kukemea dhambi na kuliongoza kusanyiko la Mungu kuingia katika uzima wa milele. Wanaacha wamama wanaingia ndani ya kanisa wakiwa uchi. Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo mlango ni ule wa 5. Fungua pamoja nami Mathayo mlango wa 5 mstari wa 27. Asema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Hapo Yesu Kristo alikuwa anaashiria mwanamke avalie mavazi yaliyofunika mwili wake wote, kwa maana mwili wa mwanamke umeumbwa kwa ajili ya mumewe, sio wanaume. Mavazi ya kikahaba yamechafua nchi. Mavazi mafupi ya wamama yamechafua ulimwengu. Ndio maana zinaa imekuwa donda sugu katika dunia. Ndio maana ndoa nyingi zinaharibika, kwa sababu mume hatosheki na mkewe. Ana bibi ambaye anavalia minisketi ndani ya nyumba na bado anapepesa macho akitizama wamama wanaovalia tight trousers, wamama wanaovalia tops ambazo zimeachilia kifua nje. Haleluya. Na makanisa mengine ni ajabu, eti wameweka leso kwa mlango, ukiingia unapewa leso ujifunge, halafu unapotoka ile leso unaiacha pale, kana kwamba Mungu anaishi ndani ya hilo kanisa tu, lakini ukienda huko nje, piga ukahaba wako, hakuna shida. Biblia inasema, ole wake atakayesababisha wadogo hawa kuanguka katika dhambi. Ingelimpasa afungiwe jiwe kubwa shingoni na kutupwa katika kilindi cha bahari. Hapo Yesu alikuwa anaashiria ya kwamba mwanamke avae mavazi yaliyofunika mwili wake wote, vazi ambalo ni refu na pia limeenda mpaka katika kiwiko cha mkono. Lakini mtu anavalia kaminiskirt, anatoka nyumbani kule, anapitia katika streets mpaka kanisani. Watu wameconcentrate, wametuliza akili, wanasikiza jinsi Roho wa Mungu anavyonena na kanisa, na ye anaingia na kiatu, anagonga ardhi ta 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 ta, alafu anakuja mpaka mbele, anaketi mahali pale na anainamisha kichwa, anaomba. Baadaye anainua miguu yake juu na kusema, niko hapa mzizi mkubwa, naomba pastor, mtumishi wa Mungu, mwambie Yesu wako arudi msalabani na kunifia tena. Haleluya. Na mimi nataka nikwambie, Yesu yuaja sio kwa ajili ya kuibeba dhambi, anakuja kulipa.
anakuja kulipa, anakuja kuchukua matunda ya ile kazi ya mwanzo aliyoifia pale msalabani. Anakuja kuchukua yale matunda, anakuja kuchukua watakatifu, wale ambao walichukua maamuzi ya kuamini ujumbe aliyouleta Yesu, kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Anakuja kuchukua matunda ya ile kazi ya msalaba. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema ya kwamba waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Wengi wamo kanisani, lakini there are very few holy people. Kuna watu wachache sana ambao wamechukua maamuzi ya kuachana na dhambi. Ukiwaangalia kwa umbo unasema wameokoka, lakini mioyo yao ni michafu. Haleluya! Anakiri wokovu, matendo yamemtoka. Na nataka nikwambie jambo moja, yule aliyeketi mahali hapa akanena uongo na yule aliyejitoa muhanga mahali akaua watu maelfu, wote wametenda dhambi, na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni kifo. Mshahara wa dhambi ni mauti. Holiness. Usiangalie mumeo, usiangalie mkeo, usiangalie watoto wako. Mche Mungu katika utakatifu uliokamilika. Haleluya. Kitabu cha Yeremia mlango wa 7 mstari wa 1 hadi 11, asema, neno hili ndilo lilomjia Yeremia kutoka kwa Bwana, kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana, ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Kwa lugha nyingine anasema, sikilizeni neno la Mungu ninyi mliookoka, ninyi mnaosema mnampenda Mungu, ninyi mnaosema kwamba mnampenda Yesu Kristo. Sikilizeni neno la Mungu. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndio haya. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, ninamcha Mungu, ninampenda Yesu, wakati dhambi ipo katika viungo vyako na unajichua wewe. Unajua maisha yako yako vipi? Umekuwa ukikimbizana na wanawake hapa na pale, umekuwa ukikimbizana na wanaume hapa na pale. Wewe si mtu wa kusamehe. Usiposamehe huwezi samehewa. Haleluya. Wewe si mtu wa kuachilia. Wewe si mtu wa kukiri makosa yako. Haleluya. Unajua, Bwana, nimefanya makosa, naomba unisamehe. Alafu unatoka katika hiyo dhambi kabisa. Haleluya. Dhambi si ya kufungiwa ndio itoke. Inahitaji maamuzi ya moyo wako. Nimeamua kuachana na wanaume, natulia kwa mume wangu. Nimeamua kuachana na wanawake, natulia kwa mke wangu. Nimeamua kuto kusikiliza sauti ya mtu yoyote, nasikiza sauti ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Finish. Okay, mbona nitasema vipi vile? Mbona wakati unapotaka kufanya jambo unategemea sana ushauri wa watu? Haleluya. Mbona mambo yako unategemea utafiti kutoka kwa wanadamu wengine? Haujamshirikisha Yesu katika mambo yako. Haleluya.
Na ndio sababu Bwana amelisimamisha mahali hapa, asema msitumainie maneno ya uongo, mkisema tumeokoka, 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 sisi ni Wakristo. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamwonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele. Angalieni, mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kuwasaidia. Je, Wakristo, je, Waislamu, je, binadamu mlioko chini ya jua, je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kuifukuzia Baali ufumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua, kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Je, nyumba hii iitwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu? Haleluya. Je, mahali hapa ambapo Mungu aliweka na kukusanya watu wake, kwamba muwe mnakusanyika mahali hapo, mnapokusanyika kwa niaba ya kumtafuta Mungu, kwa niaba ya kutafuta na kutafakari sheria takatifu, pamekuwa ni mahali ambapo wazinzi hukusanyika. Mtu anaenda anaiba, anakuja anaingia katika nyumba ya Mungu. Mwingine anaenda na silaha, anatembea na bibi za watu, anaenda katika nyumba ya Mungu. Mwingine anakimbizana na wanaume hapa na pale, bado yupo katika nyumba ya Mungu. Mwingine ni mwasherati, wengine wanapiga ushanga na kuingia katika hekalu la Bwana. Je, nyumba hii iitwayo kwa jina la Mungu pamekuwa ni mahali kwa wenye dhambi kukusanyika? Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu akikuhukumu. Haleluya. Asema, je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukuzia Baali ufumba na kupiga ushoga, masengenyo na mizaa ya upuuzi na uongo, kutokusamehe, chuki, hasira, alafu mnakusanyika mahali pamoja na kusema tunampenda Yesu? Hivi ndivyo mnavyomwabudu Mungu? Je, kwa mtindo huo mtaweza kuepukana na moto wa jehanamu? Je, kwa mtindo huo wa ibada, wewe ni mchungaji, haujatulia na mkeo, wewe ni mama kanisa, haujatulia kwa mumeo, wengine wanafukuza waume zao ndio wafanye huduma, anafunja ndoa. Mimi siwezi fanya huduma na mwanamume ambaye ni mlevi. Haleluya. Wachungaji wengine wanatembea na kondoo zao, na mwingine yuko ndani ya kanisa anazaa kila wakati na hajaolewa. Je, hii ndio staili ambayo Mungu aliwapatia? Hofu ya Mungu iko wapi ndani ya maisha yako? Haleluya. Je, ile hali ya kumwogopa Mungu iko wapi? Kanisa limepoteza hofu ya Mungu. Haleluya. Kanisa limepoteza hofu ya Mungu. Na ukienda kitabu kile cha Yohana Mtakatifu mlango wa 14
kwanza hadi 6. Asema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo, nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kupitia kwa njia ya mimi. I am the way. Mimi ndimi njia. Haleluya. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna mwanadamu atakayeweza kuepukana na moto wa jehanamu isipokuwa kupitia kwa njia takatifu aliyoileta Yesu Kristo. Unajua shida ni moja, nyinyi mnakimbilia miujiza, mnategemea miujiza, imani yenu iko kwenye miujiza, hamumtegemei yule anayefanya miujiza. Ungelimshika vizuri yule anayefanya miujiza ambaye ni Yesu Kristo, maisha yako yangelibadilika totally. Haleluya. Naweza kuwa maskini, sina pesa, sina chochote, lakini nikiwa na Yesu ni utajiri tosha. Tajiri wa Roho Mtakatifu wa Mungu kuliko kuwa tajiri wa pesa. Kwa sababu ukiwa tajiri wa pesa, Yesu asema ni vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni afadhali ngamia anaweza pitia katika tundu la sindano. Pesa. Kila mtumishi utakayemuona, wazungu wakasema it's money laundering. Biashara ya pesa kwa kanisa la Kristo. Yesu aliingia hekaluni akakuta watu wanafanya biashara ya pesa, na Yesu akasema, nyumba ya Baba yangu imeandikwa kwamba itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmepafanya mahali pa kuuza maji na vitambaa na mafuta. Akazipindua meza za wafanyabiashara katika ile hekalu. Haikumpendeza Yesu. Mwingine na yeye kati ya wanafunzi wake akasema, wow, angalia jengo lile jinsi lilivyojengwa kwa ufahari. Yesu akacheka akasema, wewe umechanganyikiwa. Hakuna jiwe litakalobaki juu ya jiwe jingine siku ya mwisho. Sasa nina mali yangu mimi na nyumba yangu ya kifahari, utaipeleka wapi? Unaona mtu amezikwa pamoja na nyumba yake ndani? Huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Usiibiwe. Usinyanyaswe. Wewe ni mwanamke, ndoa ya kwanza imeharibika kwa sababu ya tabia zako chafu. Ndoa ya pili ikaharibika kwa sababu ya tabia zako chafu. Ndoa ya tatu inayumba kwa sababu ya tabia zako chafu. Biblia inasema mwanamume ampende mkewe na mwanamke amtii mumewe, na pasipo utiifu upendo hauwezi keti. Halafu unaenda kwa pastor, unajua pastor, mimi ndoa yangu iliharibika ya kwanza, ya pili ikaharibika, sasa hii ni ya tatu na bado naona hii ndoa inayumba. Na kwa sababu yule pastor ni mtu wa tamaa, anakuambia vunja madhabahu. Tabia chafu haiondolewi na pesa. Tabia chafu inayokutoa katika ndoa inaondoka kwa maamuzi ya kuachana na vile vitu ambavyo mumeo hapendi. Haleluya. Tabia chafu haiwezi ondolewa na pesa. Kama wewe umekuwa ni mtu wa kuoa na wanawake wanaondoka kwa sababu ya kuwapiga, siku utakapotuliza mkono wako na usipige mkeo, hiyo ndoa itasimama. Itakuwa safi.
Haleluya. Lakini mkono huu ninampiga mke wangu, wa kwanza nilimpiga mpaka nikamvunja mkono, ameenda. Wa pili nimempiga, nimemvunja mguu, ameenda. Mwingine nimempiga mpaka uso umefura. Halafu naenda kwa pastor, unajua pastor si bibi, kila nikiwa bibi anaenda. Mkono huu unaotumia kupiga wanawake, ninatumia mkono huo wa kutoa pesa. Tabia ya mkono ama tabia chafu haiondolewi na pesa. Maamuzi ya moyo wako. Ishi ukijua katika hii dunia kuna limit ya kuishi. Itafika wakati utaondoka. Ndugu zako walikuacha, rafiki zako walikuacha, uliosoma nao walikuacha, kuna baadhi ya majirani wamekuacha, wao wameshazikwa. Sasa jiulize, na wewe utaishi milele? Haleluya. Kitabu cha Waebrania. Lakini kabla sijaenda katika kitabu cha Waebrania, naomba ufungue kitabu cha Mwanzo 35 mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Asema, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda, enda Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekuokoa, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao, na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Ondokeni muende Betheli. Haleluya. Amen. Sileteni dhambi zenu kwa Yesu. Mwache kuabudu sanamu. Mwache kuabudu sanamu. Mwache kutegemea watumishi wa Mungu. Mtegemee Yesu. Haleluya. Amen. Mtegemee Yesu. Sijaletwa hapa nikwambia Yesu anakupenda. Haleluya. Wala siko hapa kwa sababu ya sadaka yako. Wala sijaletwa hapa kwa sababu ya pesa ulizonazo. Mungu kanisimamisha mbele yako kukuambia, kaa mbali na dhambi. Be holy, for our Lord is holy. For without holiness, forget about the kingdom of God. Haleluya. Amen. Pasipo utakatifu, sahau kuingia katika ufalme wa Mungu. Sahau. Mungu ni mtakatifu. Yeye aishie, hana makubaliano na dhambi, na Mungu atahukumu dhambi, sababu mshahara wa dhambi ni kifo. Haleluya. Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14 asema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sasa kama wewe una chuki na mwingine, ukitoka hapa kama umemsamaha, kwa sababu hiyo inaweza kukuletea madhara mengine ambayo hautajua yametokelezea wapi. Unaweza pata maisha yako yana nyumba, maisha yako yana shida, lakini ikawa ni kwa sababu hutaki kusamehe. Haleluya. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao
hakuna mwanadamu atakayeweza kurithi ufalme wa mbinguni asipokuwa nao. Kitabu cha mwisho, mlango wa mwisho. Ufunuo wa Yohana mlango wa 22, vifungu vitatu tofauti. Nitaanza kusoma mstari ule wa 7 na niende mstari wa 12 hadi 15, baadaye niruke mstari wa 20. Mstari wa 7, Ufunuo wa Yohana mlango wa 22, asema, na tazama naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mstari wa 12 asema, tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima, na kuingia mjini kwa malango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu, na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mstari wa 20 nasema, naam, naja upesi. Neno naja upesi katika kitabu cha mwisho, mlango wa mwisho, kitabu cha Ufunuo wa Yohana mstari wa 22 limetajwa mara 3. Ndugu yangu mpendwa, Yesu yuaja, na kwa sababu Yesu yuaja, chukua maamuzi ya kuachana na dhambi. Mungu ni mtakatifu, Yesu ni mtakatifu, Roho wa Mungu ni mtakatifu, na wamwabuduo yeye wanapaswa wawe watakatifu. Be holy, for I am holy, says the Lord. Shalom, shalom, shalom. May God bless you all.